Naye rafiki yangu mmoja yuko hapo nyuma hapo, anaitwa Ali. Akiniona ila Walidi nayo imamu. Sasa mimi hapa nani hapa? Salu ala nabi. Yuko hapo Ali Adamu anaitwa Ali Adamu. Yaani ananisumbua. Nilitamani hapa yupo msikitini nimsomea. Hebu Ali yupo hapo. Anakaaga pale. Yaani nikipita imamu. Yeshapita yale. Tumeelewana? Leo nimeona picha moja katika mitandao. Mimi naangalia nipata ilmu. Kuna mtu kapiga picha kanyoa nywele zake zote kipara. Umeelewa? Lakini sasa kichwa chake kina mikunjo. Umeelewa hivi? Ule upara. Unajua kuna vichwa vingine vinakuwa na misara rimbo. Alafu mwenyewe kaandika. Ukisikia Waibrania sura ya 6 mstari wa 5 ndio hiyo. Basi kuumbwa mzuri sana, so handsome kama mtoto wa kiume ni mtihani, na mbaya pia ni mtihani, na kwa wanawake hivyo hivyo. Sawa? Wanakwambia usiwe mtamu utamezwa, na usiwe mchungu utatemwa. Kuwa kati na kati, mtamu mchungu. Sawa? Kuna watu wazuri bwana, yani wanajivuzuia mpaka wanashindwa, na kuna watu Mungu kawaumba anavyotaka mwenyewe, hata afanyeje, hata akiwa na mamilioni watu hawamtaki. Leo tusome japo aya moja tu tarkul ada adawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardh wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batinah wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala huda wala kitabin munir. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana awalau kana asy-syaitanu yad'uhum ila 'adzabis sa'ir. Zinatosha hizo aya mbili Leo kuna kitu katika lugha ya Kiarabu kinaitwa taubikh. Taubikh sijui Kiswahili tunakihitaji. Kwa mfano, mtu ana kukanusha baada ya kuwa ulimsaidia, kisha ukataka kumthibitishia ule msaada wako kwa mtindo wa swali. Yani hata wewe mimi si nilikutoa jela wewe. Hii inaitwaje Kiswahili? Wewe yani yule mtu anakukanusha, usingemwambia maneno hayo laiti asinge kukanusha na kukudharau fulani. Sawa? Yani umemsaidia alafu ukasikia anakusema huko kisha ukasema basi hata yule alikuwa kafungwa
mimi leo sina maana kwake. Mimi sikumtoa jela yule. Hii Kiarabu inaitwa taubih. Kiswahili inaitwaje? Kusimbulia ni pasi na kukanusha, ndo kusimbulia. Ile inaitwa almanu, la tamunnu sadaqatikum. Unampa mtu sadaka kisha unamtaja taja, wewe mimi nakupa sadaka kule ndo kusimanga, ndo hiyo sawa. Lakini huyu kuna kitu kakifanya dhidi yako, kakuchongea, kakufanyia hivi. Leo msikiti mtauunguza leo, hazitaki hizo taa hizi zetu, haziwaki sana. Tumeelewana vizuri? Ikiwasha hii linawasumbua au iwasho hii, lakini sisi tunaendelea sisi. Sawa sawa, mmenifahamu? Ile inaitwaje Kiswahili? Sio kusimanga. Kusimanga hakuna kitu mtu unamsaidia kisha anambia wewe nini, mimi nakusaidia wewe, kule ndo kusimanga. Lakini huyu kuna kitu kakufanya. Kiswahili hakuna kitu. Unajua Kiswahili lugha moja haina misamiati, ni lugha pungufu kidogo. Mimi nimekusaidia sana, alafu baadaye nikakukuta wewe unanisema vibaya, mimi nakwambia ndugu yangu, utawe hiyo kofia ulovaa nimekupa mimi hiyo. Kidogo inaweza kuja. Inaitwaje? Etu Waswahili sisi kidogo mshangao, yani unanishangaza. Wewe nataka hichi kitu kinaitwaje? Mshangazo kile kitu alichokifanya. Kama kubwegesha hivi. Wewe bwege sana. Wewe mimi kitu hichi bwana. Ile inaitwa Kiswahili, Kiarabu taubih. Lakini pia umeazima tu neno Kiswahili akina lugha hapo. Kizungu hiyo inaitwaje? Ngoja tuende huko mbele, mtaona. Sawa? Hapa Mwenyezi Mungu anawafanyia taubihi washirikina pamoja na kushuhudia dalili za upweke wa Mungu, alafu anashangaa Mungu. Kuna dalili nyingi zinazoonyesha kwamba Mungu ni mmoja, lakini hawa mpaka leo hiyo ndio hiyo. Twende huko katika maelezo ya Mungu. Anasema alam tarau, hivi amuoni, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu sakhara lakum, amekudhalilisheni, ma fi samawati, yote yalikuwa mbinguni, wa ma fil ardhi, na yote yaliokuwa ardhini. Mungu amewadhalilisha kwa ajili yenu. Amuoni? Leo mnamshirikisha, basi hata nyie hamuoni kwamba Mungu amevisakhirisha vyote vilivyokuwa katika mbingu. Jua linakutumikieni nyie, mwezi unawatumikia nyie, nyota zinawatumikia nyie, mawingu ya mvua yanawatumikia. Hamuoni? Hii inaitwaje? Taubihi Kiarabu. Sawa Haya. Kusimanga haipo. Kusimanga sija kupinga. Nimekupa hela alafu kesho mbele zato kabla wewe una lolote, kila kitu wewe mimi. Sawa Haya, mtaenda kuitafuta huko. Wewe kaandike tu neno taubih katika Google, ambia maana taubihi bil Inglizi.
Likija lile la Kiingereza liseme maana yake Kiswahili, basi utaipata tu. Utaona pia bado maneno hayajakamilika taubih wabakha. Sawa. Alam tarau anna Allaha sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi, hivi yamuoni Mwenyezi Mungu amevidhalilisha kwenu vyote vya mbinguni na vyote vya ardhini. Manake Mungu ametusakhirishia kila kitu, yani kila unachokiona duniani hapa Mungu amekiumba kwa ajili yetu sisi. Kila unachokiona hapa duniani, ukiona maji ujue musakharu lana, upepo musakharu lana, wasakhara lakumu shamsa wal qamara daibaini, wasakhara lakumul anhar wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kuna sehemu anajikunjua hivyo, Mungu anasema wasakhara lakumu shamsa wal qamara daibaini, amekudhalilishieni nyinyi mwezi jua na mwezi vinakwenda hali ya kuwa vinawatumikia. Wasakhara lakumul anhar, na akakudhalilishieni mito. Sawa. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu, na akakupeni kila mnachokitaka. Kisha akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkiamua kuzihesabu neema za Mungu hamwezi mkazidhibiti kwa wingi wake. Sasa nyie mnamkufuru vipi Mungu? Amekufanyieni kila kitu. Ile inaitwa taubih kwa lugha ya Kiarabu. Kisha akasema wa asbagha alaikum ni'amahu, na akawaenezea na kuwakamilishia neema zake. Ni'amahu jamu ni'ma, ni'am ni ni'am ni nyingi, ni'ma moja. Kwa hiyo akazikamilisha neema zake kwenu, dhahiratan za wazi, wa batina na za siri. Kwani kuna neema za wazi wazi Mungu amekupeni, na kuna neema zingine za siri. Zote hizo ni neema zenu. Neema za wazi ni zile ambazo mnaweza kuziona kwa macho Allahu akbar. Mungu amewadhalilishia vyote vilivyokuwa mbinguni, kama vile jua, mwezi, nyota. Sawa. Na akaumba humo mbinguni mawingu ya mvua ili mpate maji nyinyi na wanyama wenu na mimea yenu. Sawa. Na akawafanyia wepesi Mungu katika ardhi mambo mengi. Kwanza kule kuamua kukaa, na ikawa mnavyotaka ardhi mnaifanya mtakavyo. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan, Mungu ndo ambaye amewafanyieni ardhi dhalul, inawatii, ni dhalili kwenu. Ukitaka ukichimba inachimbika, ukitaka kuijenga inajengeka, ukitaka kupanda. Yani ardhi ipo kwa ajili yako, inakungojea wewe tu uifanyeje. Umeikalia hapo, imekubali. Ukitaka kutembea unatembea, na humo kuna madini, kuna kila kitu. Mungu anatufanyia taubihi hapo. Sawa. Kisha akakupeni neema za wazi na neema za siri. Neema za wazi ndio kama hivi tunazoziona, vitu vya wazi wazi, lakini kuna neema zingine za siri. Kila mmoja ana neema zake za siri. Unaonaje furaha, hasira, yale mengine mambo ya usiku yale, neema zile za siri Mungu zote nimekupeni. Kuna neema za wazi wazi, lakini kuna neema zingine za siri. Ndio Mwenyezi Mungu ana khalqu na ana amru. Al-khalqu ni zile neema ambazo kwamba unaweza ukazipiga picha au ukazichora au ukazikamata. Neema zile zinaitwa al-khalqu. Lakini al-amru ni zile neema unazo
huwezi ukaziandika chini, huwezi ukaziandika. Hebu nipigie picha, hasira inakuwaje? Unaweza kujua hasira, furaha, huzuni, raha, uchungu, yani ile kuwa naumia, kuna kitu unakisikia, ile neema ikoje? Si mpaka useme. Wengine wakaenda mbali wasema ni katika mahsusati wal ma'nawiyati. Kuna mambo yanaitwa mahsusati, ndio hayo unayaona kwa macho au unaweza kuyanusa, unaweza kuyasikia, hizo ni neema hizo mahsusati. Unaweza kuonja au ukazigusa hivi, unajua kabisa hapa nimegusa paja, hiyo neema nayo. Yani huoni hivi, lakini mkono wako ukigusa sasa, yes, hapa nimegusa kitu. Neema ile. Tumeelewana? Wengine wakasema neema ya wazi, Allahu akbar, ni Uislamu, ni Uislamu. Neema ya siri ni stara ya Mungu kwetu, vile Mungu anavyotufichia mambo yetu. Tuna mambo hebu kaa peke yako yawaze mambo yako, ingekuwa watu wanayajua. Neema sio neema? Kwamba hilo jambo ulikuwa nalo wewe watu hawalijui, kwa wewe mwenyewe unakula kobisi, kumbe unakojoa kitandani. Neema ile, sawa? Ile kwamba siri yako watu wangekuwa wanajua ile. Haya basi, ngoja nisitoe mfano. Watu wajue kwamba usiku huna furaha, ukifika nyumbani unaanza kusoma magazeti. Mbona mnajifanya mwelewi leo? Unaonaje? Kuna watu hapa miaka 3 hawajacheka usiku, anaumia, lakini pamoja kwamba hajafanya yale mambo usiku, lakini watu hawajui. Neema si neema? Yani wakiitwa wanaume naye anatoka, lakini usiku sio. Ndio maana Mwenyezi Mungu anachukia sana mtu akijifunua kakustiri, kisha wewe unajifunua, unakaa jana rafiki yangu kuwepo, lakini malaika wako uliwaona. Hichi kitendo Mungu hapendi hichi. Leo au jana nimewasomesha watu kule chuoni kwangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haulizwi mtu kwa nini kampiga mkewe. La yus'alul mar'u fi ma dharaba imra'atahu, la yus'alu ahadukum fi ma dharaba imra'atahu. Hata ulizwa mtu sababu ya kumpiga mkewe, imetokea ugomvi, alafu tunakuwa kwa nini umempiga? Manake usimuulize, ni siri yake. Haimaanishi watu wapige wake zao, haimaanishi hivyo, lakini inachomaanisha mambo ya nyumbani ni ya mke na mume. Kama kuna haja ya kutoka, basi ianzie kwa wazazi, ima wazazi wa mke au wazazi wa mume, au mwisho kabisa kwa kadhi. Wewe jirani uhusiki kujua mama Fatuma na baba Fatuma wanaishi vipi nyumbani. Leo hakuna hivyo bwana. Mimi nikishindwa na yangu ya nyumbani na kufuata wewe, Sheikh Athman, mtihani bwana. Wanawake hawa nishaharibu. Sitakiwi nikwambie mambo ya mke wangu. Na vile vile mama Nabili hatakiwi ahadithie watu wengine wasiokuwa wao wataja mambo ya kwangu. Na ukifanya hivyo, kuna hadithi kabisa Mwenyezi Mungu anasema kuna laana inaingia ndani ya nyumba. La'ana Allahu rajulan afadha ila imraatihi thumma. Umeelewa? Umekaa usiku na mkeo, mmegombana au mmepatana, mmefurahishana au mmehuzunishana, kisha wewe unakaa maskani unazihadithia habari zile. Mungu anakulaani. Kama mwanamume una tabia hiyo ni maluunu, na kama mwanamke una tabia hiyo ni maluuna.
Leo saluni zote za wanaume zinahadithia mambo ya wanawake na saluni zote za wanawake zinahadithia mambo ya wanaume. Msalimu Mtume Muhammad basi. Tumeelewana? Haitakiwi. Mungu wa ile sitara anaita ni neema. Wa asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina. Usihadithie. Ibn Abbas alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maana ya neno hili, Mungu akakamilisha neema za wazi na za siri, ina maana gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema adh-dhahira al-islam, neema ya wazi wazi ni huu Uislamu, ni neema. Mtu kuwa Muislamu jamani ni neema kubwa. Semeni alhamdulillah. Na ndio maana tunadua tunaambiwa tuseme alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wenzetu masahaba walikuwa wanaweka muda maalum wa kushukuru tu neematul Islam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka usiku akawakuta kikundi wamekaa msikitini kama hivi, akawauliza mna nini nyie hapa? Wakasema nad'u Allah. Nad'u, tunamuomba Mungu. Wa nashkuruhu ala ma manna alaina lidini, na tunamshukuru kwa kutuneemesha dini yake. Wa ala ma manna alaina bika, na alikuwa kutuneemesha kwa kukufanya wewe kuwa mtume wetu. Lakini nad'u Allah, tupo hapa mtume, wewe endelea kulala. Nad'u Allah, tunamuomba Mungu, tuna haja zetu. Lakini nashkuruhu, tunamshukuru ala ma manna alaina lidini kwa kutuneemesha kwa dini yake ya Uislamu. Tungekuwa saizi sisi tunaabudu ng'ombe sawa. Jamaa huyu hapa mnaona huyu ndugu yangu alikuwa anakaa huko, sitaki kutaja nchi yenyewe. Siku moja akakaa chini anajipikia mwenyewe akatule. Unajua watu wanaokaa mabichi wanapika wenyewe. Alitamani nyama akawa anapika, akaitiatia na vitu viungo, yeye yuko chini, harufu inapanda, jirani yake wa juu huyu kaja kamgongea, oya vipi rafiki yangu, mbona unampika Mungu wetu huko? Si mnanielewa? Watu wanalalamika Mungu anapikwa, au sisikiki leo? Sala la Nabii. Huyu hapa huko alipokuwa anakaa, nikamwambia akukufaa irudi, ndo niko naye hapa sasa hivi. Alikuwa akipika nyama, watu unatupikia Mungu wetu. Iko siku angemchinja huyu. Sala la Nabii. Leo yuko hai mpaka sasa hivi. Sawa? Sasa Mungu anasema wa asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan, akawakamilishia neema zake za wazi, ni Uislamu, ni Uislamu. Sawa? Lakini neema za siri Mtume alimwambia Abdullah bin Abbas, sawa, ma satara alaika, yale ambayo Mungu amekufichia, min sayyi amalika, katika matendo yako mabovu uliokuwa nayo, ambayo unayajua wewe mwenyewe lakini watu hawafaji, hawajui. Ile nayo ni neema. Si umeona mimi nimekaa hapa kwenye kiti, huenda na mimi nina vigonjwa vyangu, mkivijua nyinyi hamnitaki tena, lakini Mungu amevificha nyinyi hamvijui, mnaendelea kunisikiliza. Umeelewa kabisa? Wewe si unajua mambo yako unayo yale. Kuna watu bwana wanaishi vizuri mchana, lakini usiku ukiingia chumbani akizima tatu anabadilika. Mnyama kama yeye hakuna. Lakini kesho asubuhi tukiamka mtu wetu wa kawaida. Sawa? Angalia Mwenyezi Mungu katika hili. Inasemekana hata Firauni pia Mungu alikuwa anamfichia siri zake, mpaka alivyotakabari sana. Si alikuwa anajifanya Mungu, anajifanya Mungu. Ilikuwa hata akila hataki kula mbele za watu, kwa sababu yeye Mungu wasije kumwona Mungu anakula, Mungu ana njaa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo akitaka kula ana chumba chake maalumu, anaingia huko, anajificha, anatandika kweli kweli,
kisha anatoka kashiba, Mungu wenu tena nishakuja. Siku moja kuna mtu aliingia ghafla, alikuwa kaweka tende na maji anakula, ana wasiwasi. Akaingia mmoja katika maumali wa mle nyumbani bila ya kujua kama mzee yuko kule chumbani, kufungua mlango, Mungu pale pale akazi. Angalia Mungu kabla yule mtu hajaingia. Leo Mungu akataka kumwonyesha jambo, anaweka zile tende tu, anafungua ile kasha, tende zimegeuka mende, zimegeuka wanatembea. Haya mambo gani tena? Wanatoka mende na yule mtoto anaingia ghafla. Unajua kilichotokea? Oya, mbona nisitukiza mwenye nafanya kazi ya kuumba mende huko? Piga hodi bwana, mimi naumba mende huko. Si mnanielewa vizuri? Mungu kafanya yote mawili pale pale. La kwanza kamtahayariza, kama wewe Mungu kweli, badilisha au mende warudi kuwa tende. Lakini cha pili kamsitiri kwa yule mtu. Hamjakielewa hichi kisa? Sasa kujiweka weka wazi Mungu hapendi. Kama Mungu ametujalia na atung'oe tuna machafu, tusiwahadithie watu. Huo ndo utu. Kuhadithia mabaya kwa watu kwa kujifakharisha ni unyama. Ngoja niwape kisa kimoja, kinaweza kuwa tukamalizia. Nabii Allah Musa alayhi salam, katika yale tunayopokea katika Israiliyat, alikuwa anakwenda miqati, kwenda na kurudi mara nyingi. Siku moja wakati anarudi akakutana mama mmoja, akamwambia, Musa, mimi najua huko unapokwenda wewe, nilivyoambiwa unaenda kuongea na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na kuomba kesho ukenda kamuulize mimi ni mtu wa peponi au wa motoni. Yule mama ni mtu wa Musa akamwambia nikienda kesho. Alivorudi Nabii Allah Musa alayhi salam, pamoja na mambo mengi, lakini akapeleka salamu za yule mama kwa Mwenyezi Mungu. Jamani, Nabii Allah Musa alikuwa anaongea na Mungu wakallama Allah Musa taklima. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Kuna watu katika hao mitume wamemsemesha Mungu na Mungu amewasemesha. Ni Musa alayhi salam. Nini unasemaje? Anasema hivi, bwana, unasikia Mungu? Anasikia sauti miqat. Basi akamwambia ukenda kesho nitaje huko kwa Mwenyezi Mungu, alafu umuulize mimi ni wa peponi au wa motoni. Musa akapeleka zile habari. Mwenyezi Mungu katika mazungumzo yake akamwambia, nenda kamwambie yeye ni wa peponi. Upo bwana? Wewe ni wa? Musa akarudi, mama, habari zako nimezifikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wewe ni wa peponi. Yule mama akasema, mimi huyo? Asa mimi binti fulani? Si ndio wewe ulinituma? Basi anasema wewe ni wa peponi. Akaondoka. Bwana, nenda kamuulize, labda umekosea jina. Mimi naitwa fulana binti fulani bin fulani bin fulani. Nenda kamuulize vizuri, nataka kujijua. Nabii Allah Musa siku iliyofuata akapeleka tena habari. Akaambiwa, ana wasiwasi gani? Si nimekujibu jana? Nenda kumwambie yeye ni wa peponi bwana. Ni wa? Aya. Akarudi akamhadithia. Anasema Mola wako wewe ni wa peponi. Musa, ngoja hebu kaa chini kwanza. Inawezekana wewe ni kwa Mungu wewe? Inawezekana? Ngoja nikueleze kisa changu alafu wewe mwenyewe utizame mimi wa peponi. Haya, nieleze mama. Musa akakaa vizuri. Akamwambia, mimi hivi unavyoniona nilikuwa na mume wangu. Tumeishi, baadaye akafa na akaniachia mtoto mdogo wa kiume. Nikamlea mie mwenyewe, single mother.
Nikajitahidi, kwa bahati akakuwa yule mtoto, na alikuwa mtoto kweli kweli aliosoma vizuri, lakini pamoja na yote Mungu akampa mtihani ni mzuri sana. Unajua uzuri ni mtihani eh? Yote mitihani, kuumbwa mbaya mtihani, na kuumbwa mzuri sana pia nini? Mtihani. Kwa sababu ukiomba mbaya watu wanakukimbia. Sawa? Leo nimeona picha moja katika mitandao, mimi naangalia nipata ilmu. Kuna mtu kapiga picha kanyoa nywele zake zote kipara, umeelewa? Lakini sasa kichwa chake kina mikunjo, umeelewa hivi? Ule upara, unajua kuna vichwa vingine vinakuwa na misara rimbo, alafu mwenyewe kaandika, ukisikia Waibrania sura ya 6 mstari wa 5 ndio hiyo. Sallallahu Nabi. Watu wabaya sana, tumeelewana? Basi kuumbwa mzuri sana, so handsome kama mtoto wa kiume ni mtihani, na mbaya pia ni mtihani, na kwa wanawake hivyo hivyo. Sawa? Wanakwambia usiwe mtamu utamezwa, na usiwe mchungu utatemwa. Kuwa kati na kati, mtamu mchungu. Sawa? Kuna watu wazuri bwana, yani wanajivuzuia mpaka wanashindwa, na kuna watu Mungu kawaumba anavyotaka mwenyewe, hata afanyeje, hata akiwa na mamilioni watu hawamtaki. Sasa anasema mtoto wangu mimi Mungu kanijalia wa kiume mzuri, mabinti wenyewe wakimuona, kavumilia, kashindwa, akawa kila siku hapa nyumbani anakuja na binti mpya. Mimi sikuwa nakipenda kitendo kile, tumeelewana? Nikawa kila siku namuhimiza, mwanangu oa basi, hivi unafanya unamkera Mungu. Yule mtoto anasema bado, ukishafika wakati nitaoa. Basi anawamaliza tu. Mnanisikia? Msiwe hivyo na hii Ramadhani tupatane. Sawa? Anasema siku moja aliondoka mapema yeye kabla ya yule binti aliyokuja naye siku ile. Mimi nikaingia ndani ghafla, nikamkuta yule binti kamaje kalala. Nikamtimua, nikamwambia maneno makali kama mama, nisikuone tena hapa mshenzi. Akatoka mbio. Kisha mimi nikabaki mle ndani. Sawa? Natizama kile chumba. Sasa chumba hichi kinawavutia nini hao mabinti wa watu? Hakuna chochote huku na huku, kuangalia. Mungu akataka kupitisha lake. Nikajiangusha kitandani hivi natizama, na tafakari, ukanipitia usingizi, nikalala. Usingizi mkubwa sana, muda mrefu nimelala, usingizi kama usingizi bwana mkubwa. Karudi jioni siku ile, kabati hakuja na mtu, naye kaja kachoka, hakuwasha taa, kalala. Kushika hivi kuna mtu akajua yule binti asubuhi hajafaje, ndio mimi. Yakatokea yanayotokea kwa wale mabinti. Msalimu Mtume Muhammad. Kuamka asubuhi mtu na mwanawe, mtoto ambaye umejitakia mwenyewe mama, vurugu pale. Siri yetu mwanangu, hiyo siri yetu. Basi nikaondoka, lakini punde nimejistukia nina mimba. Musa sasa unasemaje? Anarudi nyuma. Aba tulia, wewe umesemewa peponi. Nikajistukia mimi nina mimba. Sikumwambia mwanangu, nikaificha, na kimwili changu kwa kidogo mpaka ukafika wakati kujifungua. Ngeenda kujifungua huko, sikujifungulia pale nyumbani, lakini huko nilipo nikawa namwangalia mwanangu, nikaenda kumnyonyesha mpaka akakuwa naye akawa binti mzuri kama kaka yake. Sawa? Basi alivyokuwa vile nikaachana naye aendelee na maisha yake. Yauma min al-ayyam, siku moja yule bwana mkubwa kaja na yule mtu, anambia mama, wewe si unataka mimi nioe? Huyo hapo
mke wangu huyu hapa, mimi nawajua wote, ni watoto wangu. Musa sasa, unasemaje walioana? Kaambia tulia nikumalizie. Tulivutana kweli kweli, jamaa akashindwa, akamuoa yule. Sasa Musa, wewe tizama mwenyewe, mimi napona hapa. Akanambia ngoja nikaulize tena, ngoja. Nabii Allah Musa akarudi kufika kule, akauliza, bwana yule mama ananiambia ni wa motoni au wa peponi? Mungu akamwambia wa motoni. Nabii Allah Musa akamwambia, lakini sishakuuliza mara 2 3 nasema peponi. Akasema naam, kipindi kile ilikuwa ni siri yangu mimi na yeye tu, lakini sasa kishaingia mwingine, basi nimeondosha ile neema yangu. Msihadithie neema si neema, msipende kuhadithia, yashapita. Mwambie Mungu nisamehe, halafu usimwambie yoyote uliofanya chochote enzi hizo. Mnaweza? Semeni inshallah. Maana kuna watu wengine bwana ndio ushamuudhi hapa, anakuambia unanichezea mimi wewe. Mimi kwa siku nilikuwa navuta bangi 9. Aya, kesha haribu shekela, tuko mahiri dhahir. Unaona jambo dogo tu hapa Magomeni, mimi kwa mbabe bwana, hakuna nyumba hata moja niloruka hapa. Humu nimepiga, ushaharibu. Mbona mtingishi hata vichwa? Kama mnaogopa kusema taib, semeni. Mimi nakusudia kuyaeleza yaliokuwa kwenye Qur'ani kwa mtindo huu. Tafsiri mimi nafundisha hivi, ndio nilivyofundishwa mimi. Neema usituhesabie kama unamuona yule, kuisha habari yake. Enzi hizo ndo anamaliza form 4 yule, wewe unamuona sasa kishazeeka, ushaharibu. Sawa Sheikh Jafar, umeelewa? Hata ukikasirishwa usije kusema wewe mimi nilikuwa mwizi, wewe usiseme. Sawa? Mimi usinione hivi, mimi nilikuwa nalewa baa zote za Manzese za wapi, mimi shaka. Usiseme na ulevi wako wa zamani, si hatutaki. Sallu ala nabi. Umeelewa vizuri? Kuna watu sasa hivi wanaona ndio fakhri ile. Mungu umelifanya lile jambo, sisi hatukuwepo, liache. Na wewe usipende kuyataja ya wenzio, hata kama unajua kwamba unamwona huyu aiti ana swali ana swali nini yule, pia usiseme. Umeelewa vizuri? Yule anakuja kumwaga maji tu, ana swali, usiseme. Akiwa hai au amekufa, ni neema ile Mwenyezi Mungu kamsitiri. Wewe unamsiturua nini? Usimfunue mwezio. Mmenielewa jamani? Hii ndio Qur'ani tunasoma mwezi wa Ramadhani huu. Humu tunajuana. Naye rafiki yangu mmoja yuko hapo nyuma hapo, anaitwa Ali. Akiniona ila Walidi nayo imamu. Sasa mimi hapa nani hapa? Sallu ala nabi. Yuko hapo Ali Adamu anaitwa Ali Adamu. Yaani ananisumbua. Nilitamani hapa yupo msikitini nimsomea. Hebu Ali yupo hapo? Anakaaga pale. Yaani nikipita imamu. Yeshapita yale. Tumeelewana? Inatutosha aya moja au tuendelee? Ngoja tuisome sasa vizuri sana. Sawa. Alam tarau, hamuoni anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu, ndipo hapo sakhara lakum,
amewadhalilishia ma fi samawati, yaliyomo mbinguni, wa ma fil ardhi, na yaliyomo ardhini. Yani tumeeleza namna Mungu alivyotupa vitu vyote ardhini na mbinguni ni vyetu sisi, sawa. Lakini wa asbagha alaikum, na akazikamilisha juu yenu ni'amahu, neema zake, dhahiratan, za wazi wazi, wa batina, na za siri, sawa. Anasema inatakiwa hapo tuwe na adabu zetu wa minan nasi, si ndio? Na kuna katika watu man, wale ambao yujadilu fillahi, wanabishana kuhusiana na Mungu, bighairi ilmin, pasi na elimu, wala hudan, wala uongofu, wala kitabi munir, wala kitabu chenye nuru. Kesho tutaanzia hapo.